sijui nianzie wapi, lakini alikuwa ni mkwe wangu kipenzi, alikuwa kama rafiki, alivuka hata ukwe. Nikumana wangu, mkwe wangu, nimeishi naye vizuri. Siku zote tumekuwa tukiwasiliana, mpaka mwishoni hapa nilikuwa natoka safarini. Ananiambia, mama, naomba tuwe na moyo wa subira. Mama, mimi nitavumilia yote ya dunia, lakini mimi ni mwanao mwisho mwanzo, mpaka naingia kaburini, mpaka hivi kweli anaingia kaburini. Mwanangu mimi Amadi, Amadi nilimpenda, Amadi mtoto wa familia, mpaka watoto wadogo wanazaliwa leo kwenye familia yetu.